Tetea Ruto kabisa. Ukitaka kuanza utaniambia? Hata tutakutengenezea kola. Hakuna mtu atakunyoka usiku na wazuwazu. Asante sana viongozi wa media kwa kutupatia fursa hii ndio tuongee na Wakenya. Kwanza kabisa mimi ni mtetesi wa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi niko na mabosi wanne tu hapa Nairobi na Kenya mzima. Bosi wangu wa kwanza ni William Ruto, wa pili ni Rigathi Gachagua, wa tatu ni Oscar Sudi na governor wa Nairobi Johnson Adha Sakaja. Haa ndio watu mimi ukigusa lazima niongee. Na siasa hiko nye hiko Kenya hii, nimesikia mambo mengi meongewa kuhusu taxes. Nimejaribu kufuata mpango ya William Ruto. Kuna mahali William Ruto anataka kuangalia Kenya inafaa ikue wapi kwa muda gani. Ndiyo maana amekuja na hizi taxes ameweka. Hakuna mpango ya kupadilisha hii inji ikue kama zile inji zingine zinaendelea bila kuchukua pesa kutoka kwa madeni. Kuna mpango ya hospitali inaitwa Social Health Insurance Fund. Enye imekuwa kwa juzi kwa mahakama, mahakama imepitisha, imesema sasa ni jukumu ya serikali ya William Ruto. Imeweka sheria tabidi na wachukue hiyo pesa ambapo itasaidia wagonjwa. Na mimi nafikiria kuwa mahakama hii ya Kenya kando na ile the kind of statement William Ruto issued kuwa mambo ni matatu. Nafikiri hiyo statement imesaidia sana kunyorosha inji ya Kenya ndio tupate mwelekeo mahali tunaenda. William Ruto alisema kuna upanga na mambo ni matatu. Na mimi nasema mahakama imekuwa ikisumbua ruling party. The same Judicial Service Commission ilisumbua Uhuru Muigai Kenyatta wakati alikuwa anaongoza kama rais wa hii inji. The same Judicial Service Commission imesumbua William Ruto akijaribu kupanga mambo ya Kenya. William Ruto alisema kuwa kuna upanga na panga kuwa ikati sukuma wala cabbage. Na hiyo panga anajua William Ruto akuangi nayo. Na hajatoa hiyo panga nje aoneshe wa Kenya. Ni sauti tu alitoa. Na ile siku tutaona mambo imeenda mbaya, tutamwambia William Ruto chukua hiyo panga utoe sasa. Toa nje na upiga chini kwa rami. Hapana ongea na mtu, ni kupigisha tu panga chini kwa rami na mnai. Na urudishe ndani ya ofisi. Ndio wa Kenya wakue sawa, kasi ifanyike. Sababu tumeona vitu mingi zenye serikali ya Kenya kwanza inafanya. Wamepata bingamizi kule kwa mahakama. Na ukiangalia watu yasimio wakiongea, wakisema hii ni mbaya, taxes ya inaia tutaki. Kasi opposition Kenya hii ni kupatiana an alternative to the ruling party. Sasa wao kazi yao ni kusema hii ni mbaya. Awatoi suruhu kuwa kama hii inaenda hivi inaenda mbaya, simufanye hivi. Hakuna mtu ametoka hata mmoja kumwambia William Ruto hii unafanya pande hii imeenda mbaya. Tungetaka upadilishe hii njia, tuingie njia hiyo ingi. Sasa wao hawajakuja na hiyo mpango. Hiko mpango ya housing. Nafikiri mpango ya housing ni mpango yenye iko kwa katiba ya 2010. Ukiangalia article 43 of 2010 inasema all Kenyan citizens they have a right to adequate housing and food security. Ndio unaona William Ruto anang'ang'ana kupanga mambo ya nyumba, anang'ang'ana kupanga mambo ya chakula vile wa Kenya watapata chakula na wapate manyumba. Ukiangalia mikakati ile imewekwa na serikali ya Kenya kwanza, ni mikakati mzuri. Japokuwa siasa inakuja inaingia na inaharibu. Nikiongea kidogo kuhusu Deputy President Rigathi Gachagua, ni mtu anaongea ukweli. Tunapenda yeye ni deputy wetu, na akienda mahali apate pengine kuna utata, lazima ambie watu ukweli. Kwa nini udanganye watu ile hali unajua? Sababu tunamheshimu Rigathi Gachagua, ni mtu amefanya kazi na serikali ya kwanza ya mheshimiwa former president Daniel Arap Moi. Amekuwa kwa hiyo serikali. Halikuja tena kafaulu akaingia kwa serikali ya Mwai Kibaki. Tena akakuja kafaulu akaingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na sasa yako kwa serikali ya William Ruto. Nyinyi mnaangalia huyu Rigathi Gachagua, mtawezana naye kweli? Huyu anasemanga ni kijana ya maumau. Ni kwa vile waambii ni kijana ya maumau kwa njia gani? Na mkisukuma sisi tutawaambia yeye ni kijana ya maumau kwa njia gani? Chemo ongezea kitu hapo. Huyu
Huyu huyu kidogo si ati ukitoka unapea microphone huyu. Junior. Ligadhi Kashagu alienda kwa alikula kiapo ya njuri ncheke. Unajua every Kikuyu leader ambaye ana Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wakati wali elected as presidents of Kenya walienda Meru wakakula kiapo ya njuri ncheke wakakuwa sasa nyinyi ndio viongozi wa Mount Kenya. Gashagu ameenda huko. Hiyo ni swali mzuri. Sasa tukiongea Mount Kenya tungali tunatafuta kingpin. Baada ya Uhuru Muigai Kenyatta so vipini ni mimi. Kama anaondoka. Hata nafikiri mnakumbuka Justin Muturi wakati alikuwa speaker akitaka kusimama kiti ya urais alienda kukula hiyo kiapo ya njuri njeke. Na ukiangalia wale watu walikuwa kwa hiyo mkutano kiasi walikuwa wengi kuliko raia. Inamaanisha aje kuwa hiyo kiapo haikukua yake? Kama kwa nini ulinde kiapo mahali unaenda kukula kiapo na wananchi? Si wananchi wanafaa kuwa wengi wakulishe wewe kiapo na uendelee? Inamaanisha ile uongozi alienda kukula pale kwa njuri njeke ilikuwa ni ya kuiba, ndio maana akaenda pale kama anatumia GSU. Mheshimiwa Rigathi Gachagua haijafika mahali pa kupanga mikakati vile atakuwa kingpin pale. Haja sema yeye ni kingpin. Wangali wanapanga mipango na kutafuta design vile atakuwa kingpin kwa mlima. Na si lazima Rigathi Gachagua akuwe the next president. Yeye haja tuambia hiyo. Tunataka kwanza wafanye kazi miaka yao 10. Wakishamaliza miaka yao 10 ndio tutakuja kujua nani atasucceed William Samoei Ruto. Sababu kwa miaka mimi hii 2027 sioni uchaguzi. Uchaguzi ile tulimefanya ni ya miaka 10. Sasa kuna mtu mwingine anakuja ku nani anakuja kupinga William Ruto? Kama nyinyi mlikuwa na deep state, mkakuwa na system, mkakuwa na kila kitu, mpaka mlikuwa na watu ya security, mpaka NSS walikuwa na nyinyi. Na mkakuwa na former president Uhuru Muigai Kenyatta. Na mkuchukua hii kitu. Sasa hii kitu naweza kuja kwa serikali. Kwa swali kwake. Na hapo kwa Rigathi. Leta tu mimi najishikia. Junior. Niliona jana kwa Citizen TV saa moja. Uliona news ya saa moja ya Citizen TV? Nafikiri Baringo kuna jeneza ilikuwa imepangwa sijui 3 ama 4 ya mtoto. Endelea, tuna wasiwasi. Ni sawa, uliona hiyo? Yeah? Turkana hapo hapo tu jana. Sai Kenya imepata independence iko na mwaka ngapi? Iko na miaka 60. Unajua saa hii kufikia saa hii hakuna shule. Kuna mama alikuwa anasomesha chini ya miti. Jana si ati siku nyingine. Sasa hii nyumba yenye unatetea ujengewe. Wewe saa hii ukitoka, Amisi akitoka aende kwake, huyu aende kwake, huyu anaenda kwake. Si kila mtu anaenda kwake. Aya hospitali. Hata ile dispensary iko huko Kianja, huko kwenye huko Kisii, haina maji ile ya kuongezea mtu. Sasa ndio unatetea serikali iko sawa? Unajua kuna vitu tunafaa tuulizane. Umesema 60, watoto bado wanasomea chini ya miti, hakuna kalamu, hakuna kitabu. Na hii kitu mlelazimisha watoto, ama si ati watoto, watu wajengewe nyumba. Hospitali haina dawa, haina maji. Asikia kidogo. Tutajenga madarasa ama tutanunua kalamu ama tutanunua dawa ama wewe ujengewe nyumba? Asante mheshimiwa. Swali ya kwanza nakuuliza, ujiulize kwamba basic needs, which one is important? It is food and shelter. Ndio tunaenda education. Education ni another level. So serikali kwanza inataka Wakenya wakue wanaweza pata makao na waweze kukula vizuri. Na ndio maana serikali inakuja na mpangilio ya taxation so that we get our funds zenye zinaweza kuwa located vizuri zitusaidie ki resources. Nasema kwa Rigathi Gachagua. Kwa Rigathi Gachagua nimesikia hii ni mnaomba kazi.